Bro, ni aje? Poa sana. Kwa hivi bro, kuna penye nataka tusaidiane hapa. Nimetumiwa, sasa ni M-Pesa. Nimetumiwa Tenbo kwa M-Pesa. Na nilikuwa nataka kutoa hiyo 10, nibai nyama hapa. Niko na form kijani. Sasa unaweza nisaidia 10? Ni withdraw 10. Tena withdraw wiki boda. Hadi ina ngapi? Ngapi ndio inatoka? Fanya hivi. Gaza 50. Sasa juu sana kwenye ntatoa hiyo 40 babi ya juu. Unaweza nijazia na 40 yako alafu nikisha withdraw 50 nikupe 40 yako. Hizi fanya biashara. No, sikuwa hivyo. Hata kesho utakuja kuniomba usaidie. Nimekuambia sifanye biashara. Unakuja kuniambia mashida zako na hata mimi niko na mashida zangu. Cheki. Sio ati uteme mata hivyo. Unataka kuwasha hapa alafu kesho pia utakuja. Sina kuona ukija huko kwa ajabu. Na njugu, si unakuja na unaniambia. Kesho utakuja kuniomba. Nileta shida yako kwani mimi sina zangu. Hapana si hivyo. Nikusaidia na nikujenga na hiyo. Nataka huko nisaidiane. Hapo mimi kwa mashida zangu. Najua kesho utakuja kuniomba na sita kusaidia. Na labda hata hakuna kitu unakulaga hapa. Wewe ni mtu wa kuomba. Unalipwa kweli. Kama sinikitumi hauna awe kwenda huko. Hata kesho utakuja kuniomba hata na wewe. Hebu itii hata imefeli.